Sana ndio wachezaji wetu wa Mwanza Queens. Wajua ameenda kwenye match meeting na kikao cha mechi. Ndio hapa ndo. Nafikiri tulikuwa nao kama unavyoona wengine wako tulikuwa naye. Lakini ndio timu yetu inatuwakilisha katika ligi kuu ya wanawake Tanzania Bara. Neno mkurugenzi wa halmashauri ya Kibaha. Ndio alitualika tuende kule Isiara kwenye hospitali kupanda miti. Ambia au kusikia mnani hapa na hapa tumepaka hii kwanza. Kwa hapa. Karibu sana kwa mwana mali matatu kwa wachezaji na kwa timu kwa ujumla. Mazima jamani. Mazima. Wana sport mnakuwa na. Eh, watasema bye mzana. Eh, hey, mali kweli ni wana sport wameandika jamani. Lakini itikie kwa unyonge. Najua mvua inanyesha lakini eh wana sport wanakuwa na kuitikia hivi. Labda tu bwana Miraji, kwanza tunipende nichukue nafasi hii kwa shukuru ujenzi wa hospitali yetu ya wilaya ili tuweze kupanda miti, tumejumika wote, lakini vile vile pia mmekuwa mnakuja ofisini kwangu kunitembelea na kuniambia changamoto zenu ambazo mnazipata kama timu ya Mlandizi. Na labda tu niseme kwanza nimefarajika kuona kwamba pamoja na kwamba hamjapata ile support ambayo kweli mnahitaji kupata ili kuweza kufanikisha katika hii katika mchezo huu wa miguu wa football kwa timu ya wanawake, lakini mnajitahidi sana, mnafanya vizuri. Niwapongeze sana kwa kushika nambari 3. Kweli inatia moyo sana, na hata baada ya kufanya zoezi la kupanda miti nimesema pana lazima nije nionee vijana wangu, na pengine mnakumwakilisha kwenye halmashauri yetu ya Kibaha. Na mimi labda tu niseme historia yangu, pia mimi ni mwana sport na napenda sana sport. Wewe unataka nimwakishie bwana Miraji, yani naona umesema na hiyo changamoto ya gari, hasa ya gari ya kuwasafirisha na kufika kwenye na kwenda kwenye mashindano. Na kweli bila kuwa na gari ya kuweza kuwafikisha, sasa itakuwa ni vigumu sana kuweza kushiriki kwenye hizi mechi. Kwa hiyo mimi nataka tu niwaahidi, na hata leo tulikuwa na mbunge nikamwambia kwa kweli tunatakiwa tusimamie tuweze kuwasaidia timu yetu, maana kina kisha kwa wetu. Na mimi nataka tu niwahakishie leo kwamba nitafanya juhudi zote kuhakikisha angalau hii timu yetu ya Mlandizi iweze kupata gari. Hiyo ni waahidi. Hiyo vitu vingi kama itabidi kuweza kuchanga, lakini mimi naahidi kwamba sitawaacha, ili mradi kwa katika ya mashauri ya Kibaha nitahakikisha kwamba nasimamia spoti hii ya miguu ya mipira ya wanawake, ili hata hii namba 3 ambayo imepata sasa hivi mkianza kupata support, mimi nashika namba 1. Lakini pia nataka kutoa rai kwa vijana wetu, hasa wa kike. Umetoa mfano mzuri sana, maana yake mngeweza kwenda kujishughulisha kwenye shughuli zingine ambazo sio za msingi au sio za kujenga taifa. Kwa hiyo mnaoshirikisha kwenye michezo ya michezo ni moja kwa moja katika pia kusaidia katika kujenga taifa letu. Na nafikia sasa hivi awamu ya 5, sikae awamu ya 5, namsikia Mheshimiwa Rais anapopigania vijana wetu kuhakikisha kwamba wanawakilisha nchi yetu vizuri kwenye michezo. Kwa hiyo tuna imani kwamba vijana wadogo kama ninyi tukianza kuwapa support ambayo inahitajika, najua mtafika mbali katika kuwakilisha nchi yetu na vile vile mtaweza kufanikisha katika maisha yenu. Kwa hiyo nataka tu niwajulishe kwamba katika halmashauri yangu mkiwa hapa, tutahakikisha kwamba tunafikisha ujumbe mpaka mkoani kwa waheshimiwa wabunge, tuhakikishe kwamba tuna support na hii timu iweze kubeba bendera yetu ya halmashauri ya Kibaha, lakini vile vile mkoa na hatimaye taifa. Kwa hiyo tuko pamoja kwenye hili. 2016-2017 timu yetu ndio ilikuwa bingwa wa kwanza Tanzania Bara. Kwa hiyo mwaka wa kwanza tulikuwa mabingwa sisi. Mwaka wa pili ndio JKT, na mwaka wa tatu ligi haijakwisha. Kwa hiyo changamoto zetu, nashukuru hiyo kubwa sana ya gari, na hata sasa wakati tunashughulikia changamoto ya gari ili kuelekea msimu mwingine, nafikiri sio huo. Lakini msimu huu kama utapata harambee yoyote, bado tunadaiwa pushi za wachezaji. Kwa itakuwa jambo jema sana. Madai kiasi gani? Kama milioni 1 ya. Kwa leo labda angalau support mimi naweza nitatoa hiyo nusu. Maana kimeona mnavo. Na vizuri katika mkoa huo kwa ila support. Haipo. Ila tunakushukuru sana wewe kwa kuonyesha nia. Tunafikiri kwa kupitia wewe mkurugenzi tutafika mbali sana, na mwakani tutakuwa tuna timu nzuri, na tutaendelea kushirikiana na wewe kwa hali na mali.
mimi nafikiri hapo utakuja kukosea. Mimi niseme asante sana kwa hilo mpaka walifanya. Tumeweza kuzinda kwa mchezo kina. Na Ndizi Queens oya na jina la oya. Nataka kusikia yani. Unajua unajua queen ni mankie. Ndio. Kwa kweli nimependeza kwa kweli. Kwa hiyo mimi tuko pamoja. Huo mchango wangu Jumatatu tuko msingi. Jina langu naitwa Wema Richard, team captain wa Mandizi Queens. Kwa upande wangu wa timu yangu, so katika mchezo tunaocheza ni support inakuwa ndogo kwa upande wa mashabiki, kwa upande wa wananchi wa Mlandizi. Endapo tukipata support kubwa na imani tunaweza kufanya vizuri, kwa sababu timu zetu vyanzo vyetu ni vidogo sana, yani vya kuweza kupata kipato ili kuendeshea timu. Lakini support inakuwa ndogo kwa kwenye timu, ndio maana unakuta sometimes tunayumba. Lakini tukipata support tunaweza kufanya vizuri. Mimi naomba mama kaja hapa kutupa hamasa, wajitokeze watu kwa wingi, yani waje kutusupport, wasiangalie sisi ni wanawake. Sasa hivi kila kitu kinakuwa kina uhuru, kila mtu anakuwa anafanya kitu ambacho anapenda. Kwa waje kwa wingi, wasiangalie wanawake, waje watusupport. Na imani tutafanya vizuri. Tukipata support kubwa tutafanya vizuri. Kwa upande wa timu na wachezaji wenzangu, tunashukuru kwa hichi kidogo ambacho mama yeye anakiona kidogo, ila kwetu sisi ni kikubwa kwa upande wetu, kwa sababu mtu kutoa hamasa kwenye timu ni wachache wanaokuja kutupa hamasa. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi ni kikubwa, ila yeye kwake ataona kidogo. Sisi tunashukuru, tunamuomba asikate tamaa, aendelee kutuunga mkono, kutupa support. Na imani tutafanikiwa pale tunapopahitaji kufika. Kishia na pale nilipokuwa na mheshimiwa mbunge kwamba ni namna gani tutasimamia ili tuweze kupata gari. Kama ulivyosikia pale tulipoongea na mheshimiwa mbunge, akasema kwamba patikane chanzo na yeye ataweza kuweka nini kule, kwamba tunaweka maana fulani tupate gari. Kwa hiyo mimi naomba hilo ulisimamie kama ulivyozungumza hapa, ili msimu utakapoanza tusipate shida sana. Na pili ni kushukuru kwa sababu posho za wachezaji zilikuwa nikidaiwa ni kwa mzigo mkubwa, lakini unanipunguzia nusu. Kwa hiyo hiyo itakuwa faida sana kwangu, kwetu kwa pamoja na wachezaji wenyewe. Mimi nikushukuru sana na uendelee kuyasimamia yote. Nafikiri na sisi utaona nini tunakifanya katika mpira wa miguu katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha na Tanzania nzima kwa ujumla. Asante sana.